Die. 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 Thank you, Lord, for the joy of Kenya. To do guide you with the joy of Koroweo. The Jigua came from the Dando Kamushuyo. The Narara Kuo. The Mokuva Kuyo. Kajuri Kuen. Kikuyo. The Mote Kirobo. The Narara Mushuyo. Na tuanalie na mama. Na najira. Na lidana mwira. Yule mtu ambao anakaa karibu na ile mtu ambao anajua Kikuyu amueleze kwa Kikuyu. Sasa nitaongea kwa Kikuyu. Mutitorea muronorea. Yiji kareta vya keta tatu. Ikarete humba kuo. Itada setia kuo, itarete zamba. Ya tigira mutumia wakua, tenada amelie. Kana taresi ya lide, uekula gaji. Yulia mukua li oroa weyadu. Na kaiko mukeda kudaka na oroa weyadu. Nekedo kilitumu no. No oroa mau mau. Nemulitu. Mamo ya jira gatiri, nani kuchokera hau. Kiboko, ugatu aleka mboko unduwayo. Lekatuti kulie, ugati kiboko mwe kemati ya dikulioi. Kiketambu dikageti kwa kai. Eune adie. Tonu ne adie. Nyamu dika. Makamu wa raisi. Na raisi. Kikumo wa hiyo ya. Mutumia wa yon, aage edino, mudanyo wa Friday, ya alikamete hildo, heto miaka keta. Aage tuwa lojera, ele atumia, akega yoneke maaji. Aage tuli yata ele, mukwenda gereke maaji yata ya. Ibu muri atri lagone wito aito itu kono neri guru kwa kai ya to do akenyi to mari na dumwa igeru akure gichira adie yara ide ajira ga tri aru kemadia munaru gire na iguru akimuna de tikri nina wasiuri duke go gona. Ya buru liyoyo tuye kagodu. Kaburu liyoyo. Na uliyo keti ya teni. Toligu hatu maguwe. Age kogora. Aroliyo ni buo. Ikiyo na mbudu ya muguda. Age ya kogora. Akaiba mwiri. Nyecho kili ya ituo tuku. Na itasio tuku. Todu kameme. Amini ka. Kangora kare lige, tari tasio tuku. Kare kia kurirari, tamu wajeto kibwa nega kia. Age ituo. Taurunida wano kiri hale ni uituo. Dode, ura unijuna muro itago. Ura itago hedeo. Rosine ni ada hiu, dia tu kuana, mana mesika, dia tuah urite kuo, tu kaya kuo, degiini, tuah itu kuo jaga, mutu kuda murete, itu kuya dia kita komo komo. Kami tak kuliah ni, tinggalmu. Ia tidak teri. Ia mungkin dah orang jual keluar lepas ni mama udah dah kembali. Toka raka, tu kiri gua lagi ada. Agi sokeran lagi, tu kiri gua lagi tu kiri maja.
Nukrawa shiujia ohe tomoko guona. Idogo kukyo miteki ngongo, yigitwira sukuwe niwe kakaburi, toduka mitikuwe jeto yu makimutaroke nene muno, wewe woko wa ichi hau dini, kwa mdo watika nini, kulogia uha ichi hau watika nika. Tokimura oto uji kewika, akigapana wega kama watu wengine, tokimura cha, mudu eta osti vini mungu watu iga, akimura oto kuto uji kewika, kakitikana mudu uge, kama nakataa mitarete watoto yagu, ehe, agenda kumti siajera, iga siajera, igiyo kagitura, kuwe ni haraka sana, tukirega, darita mititeno, nida nito lidadida tu, haitimurimure yata. Dadiana miti, noya lea, kia suma, kabli ere mititeno. Agitura mitarete watoto yagu, tukimurare, imura jibua, muno, Harwe kia berilia, mabuguna matiari kuwa, maumaudere kuwea. Ono amuode tika siena situtike kuwea, agoni tutuwa tunga sigarete, maumaudere kuwea. Ono mwona ngilina miteteno. Bara tukia berilia haro, tukiroa, nitiya kuwe kiawe kuinabone anake, atonio he maguluri, patikihota huzi yuguo. Mari ya kuruga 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 kuruga. Kadhubu geta kutana. Kakiuka kitu isauri gani. Nikayato ni huliko mduwe wika. Ogo tuwe mutikaru wa regi. Kakiti ule bato kina kishiko. Dika na wawarosho kikwa kura kwa huli. Tukirehero mato kina kishiko. Tukiele kijali imara wa chuli, kani ndui le juu moja le juu ndi, abo ni ripu muno pio, nebiti ni nani tu? Ogoda na uwa, wajua moja juu kibogo, abo ni ripu imara, nebuti ni nani tu? Nebiti ni nani tu? Reule. Ikiwa ya raisi wito, ikikuomba tawadhali. Upati watu ya maumau, ukiwa ni makamu wako. Siwezi kuingia kwa ndani sana. Ningekuomba. Upatie maumau kasi kidogo tu kama miezi miwili. Watoe mzee, maana wanajua. Wanajua. Mimi ndio mmoja nilimweka. Na kuna wengine ataiko hapo ndani. Ataiko askari mmoja, niliulize juzi. Alikuwa kamiti. Unakumbuka? Akaniambia ndio. Kwa hiyo nikikuomba. Nice.